Sasa, hata kenye kwa nataka, kuna deal nilikuwa nayo na mbaombao. Ndio nikuataka niende. Mbaombao? Love. Sasa unaniangusha tena. Sasa mbaombao, con man. Surely. You want to tarnish our name? Mbaombao, con man. Alafu kukula venye anakula bibi. Mbaombao, kwani leo nimejoin con man? Mi napenda body size yako. Sasa ukipata na mbaombao tena, nitawezana na tumbo yako kitambi. No, sitawezana. Nasema uenda nafanya zoezi na hapo tu niko sawa. Mbaombao tena kupenda vita. Wewe unasikia stories zake huku nje. Kushinda melimana na wanaume. Sasa kwani yeye akipenda vita, mi napenda vita? Babe. Shida mbao kwa nini? Mi hata mabeshte zangu akisikia uko na mbaombao, no. Sasa kwa sababu he's not a person good enough to associate with. Sasa na huyu shindagi na yeye utajua jubae wake. Mi unajua mabeshte zangu. Unaonanga ile test yenye niko nayo ya mabeshte. Wewe nishai kwambi usikue na AC. AC? Yeah. Oh, sasa una, what are you talking about AC? AC a successful lady. I also want to be a successful lady. Asaa basi juu naonge hivo. Already tumeimport manuali uko si tunaendelea na biashara zetu. Mr. Kangi kuingilia story zenyu. Acha basi niende kwa Dante. Tumalize hii story. Babe, sasa Dante. Unaenda na mambo za geto tena. Tena pia Dante uko na shida na yeye. Usota. Sasa noana na kuomba pesa unanipea delay. Kwa sababu ya mabeshte uko nao. Dante yako na pesa gani kusota? Udaku hivi kama msichana. Kayu mnakuaga mkidakua na endu ujua kuna udaku. Na ulevi. Me don't want you to be addicted at it to alcohol just because of what marafiki wenye uko na. Okay. Why? For what? Mnenanga kunywa pombe na yeye, si ndio? Na nani? Na Dante. Mi ni vitu nasikia na vitu nikisikia ni ukweli. Umesikia? Si mimi ndo nafuata kukuambia vitu kwa sababu ya history because me, I want the best for you and it's coming out of a place of love. Sasa mimi nakwambia vitu zenye nataka wewe usikie. Ah sawa basi. Juu nimesikia ni kama unataka nikae na watu wenye nikawa kona wanashikashika hiki kitu. Watu quality babe. Sawa basi, acha basi niende nikapata enda super. Ah, niende nikapata hizo madini. Love. Kwani wewe unatembeanga na kina nani? Sasa utaanza kunihanya. Kwani unataka kunichagulia marafiki? Kwa sababu ya super. Road trips na wasichana yeye na hivi sini yeye na wasichana road trips wanaenda. Sasa advantage ya kwenda garoti. Tuende huko nitakuwa naona mabroti. Tumekuwa peaceful, haujakuwa na cases za kucheat. But now unataja super. Sasa yeye akinipeleka road trip nitaende huko nione kale kashamba kanaweza ise dingine. Mimi acha nikuambie kitu kingine yenye nilisikia na najua maybe nyinyi kama wanaume hamjasikia. Super you wet bed. Nilijua utacheka. Pesa mshavikia hapo kwa zako ni uongo. Unaona sasa hivi. Ndio. Hizo road trip naenda gora ni pelekanga. Kisikia hiki hebu songa hivyo nikupana sasa una nyingi sijui stories zako. Nadhani mbona shikaga unapenda kutembea na wewe kitembea. Mungu anaweza dunga vizuri. Waje nimpaje. Kenda udemu kweli kama unamwekanga. Kwani ulikuwa unasikiza? Umesema mimi wet bed. Si sasa kwani sema nimeshie wet bed yake. Sasa kwa nini sema? Kwa nini nakuanga na sisi? Beshte yako naanzia shai sema. Babe mimi kwa nini ananiania? Kwani? Nani? Waje tumbadie dozi yake. Ude mbio jivanya. Na wewe ukienda kufanya huko na wanawake. Ehe. Kwenda. Hao wanawake zishikaka na wambia na ibro zako zinaona kubwa kifanya hivi unakaa kama una take off. Go check yourself. Kwenda huko. Sijaiona mwanaume apendi bibi yake kama huyu. Unaingia kwa nyumba yangu ndio unaanza kunipayukia. Kwenda nyumba yako nini? Mimi nilitaka kula kwa ile sifuri jamaa. Wewe utamlinda na roho yangu yote. Ufanye chenye unataka. Utamlinda nini? Utamlinda ukiweka dania kwa pancakes. Nani mwingine anaweka dania kwa pancakes kama hivyo? Kwenda huko, unaganga supu na roast potatoes. Nani alikuwekea, nani yule alikupikia pancake akakuwekea dania? Unajua labda ana confuse na wale wasichana. No, because hapana, mimi ni ile yenye nilikupikia omelette. Nini? Omelette ni nini? Omelette bila mayai ni nini? Unapika omelette na gani nini? Wewe vizuri yako hatuwezi ongea. Venye unapika, ana sijaongelea venye unapalianga. Wacha, alafu wewe ni kwanza kusema wewe watu nini? Then get out of my house. Kwenda huko, nimwambie ex wako ni nani? Kala kijana kajuja kakana poti ya keg. Alafu unakuja hapa. Wacha wewe usituzetie standards. Unataka kuasi ya keg? Mimi nikaenda wapi? Sina shida. Anakona kaja mwingine hapa anakaa ni kama kakona poti ka kijana kanakaa hivi. Ukidhani kana kula pesa ya tenda. Kijana ni keg ya juja inamfanya hivyo. Alafu unakuja kutuzetie standards. Usile babe na chakula kama huyu. Ai pia nyinyi. Ah, mbona mnaletani hivyo lakini? Nini?
Nimekuambia marafiki wenyewe atakuharibia nyumba ni ya kina nani, now you can see. I don't need to explain myself anymore. Nyumba gani anaharibu ni kama kuna nyumba umetengeneza? Hey, boss. Mm. Kama tuende hivi kwanza tuende tukatafute. Tangu kuja uanze kumpatia chakula na kuanza kuna kutoka. Wewe uko aje? Wewe unasema huyu anafanya nini na keg? Wewe kazi za magendo unajulikana. Na ile siku utashikwa itakuwa shangwe na vigelegele kwa hiyo. Afadhali ni bagi single kuliko kuwekelewa chakula kwa wewe. Wewe kwanza ni kuja kuluka ndivyo kwanza. Go check yourself. Demu gani anaweka mwanake chakula kwa nini ya ice cream? Wende kwanza. Unashindwa kupata wasichana chip chip. Kwaenda uendelee kuokota. Ah, chip nimekona na bado sijaokota. Niulize shida iko wapi? Unakuja hapa kunibalia bomba jacket. Look at yourself. Hata uwezi. Unaita aje huyu mtu be? Wewe unabaliana na yeye. Ngoja. Wewe umezoea kuwekwa sana wewe. Enda huko. Mama ndio umejaza hapa kwa kichwa. Jiangalie. Hata I thought mwanaume anaingia hapa ongee sense. Kupayukapai. Huyo bwana hapa namlinda na roho yangu. Mfanye vile mnataka. Bwana Yesu wewe nyamaza. Twende bwana. Si uende na yeye uone kama atarudi. Anajua anarudi kwa sababu ya nini. Hey!